Chama cha Mashinani ambacho kinaongozwa na mgombea kiti cha ugavana kwenye kaunti ya Bomet, Isaac Kiprono Ruto, kitaweka maelewano yake pamoja na Kenya Kwanza Alliance. Hii ni Kangwana Media na mimi Charles Kangwana. Anayesimamia chama cha Mashinani ambaye ni Isaac Kiprono Ruto amewahakikishia Wakenya ya kwamba chama hicho cha Mashinani kitatia mkataba na Kenya Kwanza Alliance. Aidha amethibitisha hilo moja kwa moja huku akisema yeye bado yupo na si lazima angesafiri kuelekea Nairobi. Hii ni Kangwana Media na mimi Charles Kangwana. Hakikisha unakuwa hapa ndani ili upate habari kwa kamili. Kwa heri.